καλά. Ε, έκορα με σκαλιόγκονη μου, μόνα πάρε. Baba vipi mwanangu, magani? Kabakao. Bane, bizonga vipi mwanangu, kabakao. Hongera sana kwanza, sauti ilikuwa fresh sana ingawa melody hawa. Sasa sikiliza, najua tuna vitu vingi sana vya kuongea mwanangu. Twende kumi kwanza. Twende kumi mwanetu. Una noma, twende kumi. Za chap chap hizo zote. Ah, twende baba. Bana hiyo hapo mwanangu, inatosha inatosha. Bana nakwaje mwanangu? Bana friend sana. Bana ile game ilikuwa tumeshinda ile mwanangu. Sema janja janja nyingi. Sasa tukae sio ni hizo safari ya South Africa. Nipe kaifa mwanangu. Unaposikiliza wewe. Ilikuwaje dizonga? Bwana mchaka mchaka.